Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Haki Afrika huko Mombasa sasa linamtaka waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kumkamata kaimu inspekta mkuu wa polisi Gilbert Masengeli. Mkurugenzi wa shirika hilo Yusuf Abubakar amemsuta Masengeli kwa kutotii amri za mahakama na vilevile kuondoa walinzi wa jaji Lawrence Mugambi aliyempa kifungo cha miezi 6 gerezani. Maafisa katika shirika hilo wanaitaka serikali kumchukulia hatua kali Masengeli mara moja. This unwarranted act of retribution against a sitting judge is a clear attack on the judiciary, which is constitutionally mandated to remain independent and free from interference. It signals a dangerous shift towards a culture where impunity reigns. Tunamuuliza Profesa Kindiki kama mtu tuliompa kazi kuhakikisha kwamba anakamatwa na anapelekwa korokoroni, anapelekwa gerezani kuweza kutumikia kifungo chake cha miezi 6. Kama haitafanyika hivyo, tumeeleza kwamba sheria, katiba na sheria inatupa sisi wananchi uwezo wa kulitekeleza hilo wenyewe. Tuweze kumkamate, tutamkamata sisi wananchi na tumpeleke korokoroni sisi wenyewe kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba.